bananas. Asa wako wapi? Oh, wewe ni Chelen. Eh, huyo nyuma ni Jogona na sijui nani. Wewe Jeshi. No, ni video. Si ati mwanze kupost ma gangster sign. And you. Wewe twende. Huyu kwanza huyu na t-shirt ya red na jay panda escalator huyu mufa salmi anaitu huyu ndio alipanda escalator first time salmi anaitu huyu hata jay kuwa Nairobi salmi anaitu mufa Asha shikanish. Eh, not a jay pita itale. Umse apa. Adichorea. Asi kuchongoi na kujenga. Sasa, oi, Santa. Santa hata usitoke kwa, Wacha kutoe kwa nini. Juni meona hapo. Unazuba na initange architecture. Ujui ni wapi unaenda. Mofa ya kwapi. Ule pale nyuma ni kama pasta inafika huko. So ah lazima. Basa we coming. Lego. Nenda escalator bana, eh? Ndio nyinyi basketi. Eh? Bana. Aya, wewe kwanza wewe wa stairs. Tulia brother. Yuu shamba. Wajua Western hakuna escalator. Unaenda wapi? Kama atajua kwenda kutoka wapi. Sijui ni kwa wapi. Brave. Sasa hii ni blanket umevaa. Nini hivyo? Brother, umekuwa muhusika mara nne. Acha nipige huko hichi. Umekuwa sawa. Jote huko ni kuchomwa na jua. Hey, wasee starehe man. Kefa ni meno tunaona, sijui. Bana, tumeka na jua mba. Sasa huu msee sielewe venye anavaa hiki tunaigi jote. Brother, kwani yeye. Yeye ana
za kuskate. Ila si za kuskate. Finally to pwani. Watu wamebeat wengine hapo wanakaa tu kuzeeka tu. Angalia watu. Huyu ukaa huyu. Grace, unaona hata ana nywele. Ni uzee. Ule uko mwisho. Unaona anazusha tu hapo vyombo. Ule pale mwisho alibeat kitambo. Ndio maana amejikunja hapo. Ni njaa ya kiapo. Aya, huyu naye ndio ana sub Madrid. Huyo. Hey. Oh my god. Ah, mazemkule na adabu. Bana mnaniaibisha bana.